Mambo vipi mdau wa soka? Bwana asante kama shabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini video hii iliyoandikwa neno subscribe na kuopini taarifa zetu pindi tunapokea katika channel tupenda kabisa Rich Sport. Ila kama ni mara kwa kwanza bisa ningeenda Rich Sport jua kwamba taarifa nyingi mkem kibao. Sasa ili usiendelee kupata taarifa zetu cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu ganjani kompyuta au laptop ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe kisha na kubonyeza na alama ya kengele iliyokuwa hapo chini pembeni uko unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuzitafuta mara kwingine zinakuwa zikikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia. Bana pia unaweza kuandikia hapo chini kwenye upande wa comment watazama kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usiofu niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupita maoni yako na kushare mambo matatu kwenye upande wa comment. Kama kawaida nadhani unajua ubora wa timu ambayo imezaliwa mwaka 1935 hapa naizungumzia Yanga kwa sasa hivi inaongozwa na rais mwenye heshima nyingi kweli kweli. Hapa namzungumzia engineer Earth aka Kamel underscore 88. Amekuwa akiupiga mwingi katika masuala mazima ya kimpira na jana tumekosha kuutamatisha timu ya Yanga dhidi ya Azam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ambapo kwa Azam walikuwa ni wageni lakini pia kwa Yanga wenye pale ni nyumbani. Sasa jambo kubwa sana katika hatua hiyo jana shakosha ku draw 2-2 kwa maana Azam wana 2 lakini pia na wenyewe Yanga wana 2. Wao wanasema nikupe. Walianza Azam wakafuata na Yanga katika kipindi cha pili. All in all nadhani najua issue kubwa ya Kisinda ambapo mpaka sasa hivi mambo yanazidi kutalada kwa sababu ni mmoja kati ya mchezaji ambao anafanya vizuri sana katika masuala mazima ya kimpira na wengi walitegemea kwa siku jana atakuepo na kuhakikisha kwamba anakichapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa na magoli yanakuwa safi kabisa. Sasa jana kuepo kwa sababu sintofahamu 2-3 lakini pia bado kesi yake inaendelea kusoviwa sasa hivi. Sasa mpaka sasa hivi ninavyokuambia imefika katika issue kubwa. Unajua kila mpira unakuwa na una uongozi wake serikali yake. Sasa kwa Afrika nzima inaongozwa na CAF lakini pia kwa Tanzania inaongozwa na TFF ambapo TFF inaongozwa na rais mwenye kile nyingi hapa namzungumzia Wallace Karia lakini pia upande wa CAF inaongozwa na rais namzungumzia Patrick. Sasa issue kubwa imezidi ku happen this time around na nishakusha kukujuza jana issue mpaka kesi ilifikia maeneo ya CAF mapo walizungumza vitu vingi kadha wa kadha mapo aliitwa rais hapa namzungumzia Wallace Karia akaitwa rais na namzungumzia engineer Earth kutoka Yanga lakini pia akaitwa Kisinda ambaye ni mchezaji mwenyewe Tusila Kisinda. Sasa jana walikaa chini wakazungumza vitu vingi kadha wa kadha kuhusu kumruhusu kucheza katika timu ya Yanga. Sasa uamuzi wa mwisho ni uamuzi wa rais wa Afrika nzima na kuzungumzia rais wa CAF katika masuala mazima ya kimpira na mzungumzia Patrick ambao Patrick ndio anatoa uamuzi mzima kabisa kwamba acheze au asicheze. Kumbuka yeye ndio anahakikisha kwanza ni control soka ya Afrika nzima na uamuzi kwake ndio ulikuwa wa mwisho. Kumbuka TK Master ni kijana kutokea katika nchi ya Congo ambapo amekuwa akifanya vizuri kulikweli katika masuala mazima ya kimpira. Huyu ni winger. Winger yuko vizuri sana katika masuala mazima ya kimpira kwa sababu amekuwa akisifika vitu vingi kaza ukaza. Kumbuka ameshaje katika kikosi cha kikosi chake lakini pia alikuwa akirumikia katika klabu ya RC Bekane ya Morocco. Kisinda ambaye amerejea Yanga baada ya kujiunga na RC Bekane Agosti 13, 2021. Akiwa sambamba na star wa Simba hapa namzungumzia Cartoon Chota Chama. Sasa bado mambo hajakaa sawa kuhusu masuala mazima ya kujiunga katika timu ya wananchi ambapo amezaliwa mwaka 1935. Wengi wana furaha kubwa sana kumuona kwa mara nyingine tena Kisinda. Kumbuka ni mmoja kati ya mchezaji ambaye alifanya vizuri sana katika zamani. Sasa hivi ndio hivyo kesi hapa na pale zina mkabili lakini pia ndio hivyo TFF anagoma kwamba asiingie katika timu ya Yanga kwa sababu ametambulisha nje ya usajili. Kumbuka usajili ulishia tarehe 31 mwezi wa 8
mwaka 2022 mbili siku ya 6:59. Furaha kubwa sana kwa mashabiki, kila mtu ana mtazamo wake kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimngojea Tuisila kwa sababu ni mmoja kati ya mchezaji ambao anafanya vizuri sana katika masuala mazima ya kimpira. Kila mtu ana mtazamo wake, kila mtu ana maono yake kuhusu mchezaji huyu. Hapa namzungumzia Tuisila Kisinda. Mpaka kesi kufika kafu sio mchezo kweli, kwa sababu issue ilikuwa imezua gumzo kweli katika mitandao ya kijamii, na wengi wamekuwa na mitazamo mingi sana kumtaka Tuisila rudi katika timu ya wananchi, kwa sababu kafu imeshakusha kumruhusu kucheza Kisinda katika timu ya wananchi. Na Patrick amedingilia kati hapa na kiongozi amethibitisha kwazi kwamba atacheza, na umuzi umekaa sahihi zaidi na kufikia makubaliano kwamba Kisinda, TFF na uongozi wa Yanga, lakini pia na yeye kafu wameshakosha kulitamatisha ile hapa na kutaka kwamba arudi katika timu ya wananchi aendelee kuitumikia yeye kama Tuisila Kisinda. Sasa mambo ni mengi, lakini mimi nimejuza kitu ambacho chenye asilimia takriban 100% na ukweli ndio uwapo, kwa maana Kisinda atarejea katika timu ya wananchi kwa mara nyingine tena. Wana cha msingi na cha comment kwa chini, mtazama gani kwa sola hili. Tukometisha zaidi, mimi ni Richard Sanga. Hii ni Rich Sport. Bye bye.